Il a quoi dire le Robin? We've been on the road for the longest time. You guys have been seeing us on the road. Shit, yeah. Mwana hii ulimi inakataa kuheshimu suti. You know, we've been on the road. But then tumekuwa na mafan kama nyenye. You know, there are two kinds of fun. Kuna mwenye saida, hey! Kuna wale mafano yetu mekutana nao. Sana sana huko Garden City, sijui wapi. To them, uto nitua. Sleepy, can I have a selfie? Alafu kuna the second bunch ya mafan. They will make you talk to their entire family. Anakwambia Sleepy usiende bari, ngoja uongee na mama. Bibi yake. Na anatafuta mpaka namba, nimemushevaje, nimemwandika. Huyu mama nakuaga nimemwandikaje. Haya ndio huyu moto wa kuotea bari. Hey, mama yao. Ogena sirepe, sirepe, sirepe. Niko na yeye hapa. Mina kuambia, very weird kinds of fun. Crazy fans. But of course, all of them love our comedy. Sindio? Na wengine wako hapa leo. I saw the Julius Malema. Did you guys watch the Julius Malema thing? You guys saw Julius Malema. And I realized that our politics in Africa is the best. You know, in America, they do politics. Kenya, tunachapa siasa. Hapa. You know, I watched America. Wamekuja wanasema, they have a scandal about Trump. Trump akona sijui Putin. Alafu wanakuja wanairelease kwa press conference. Press conference. Scandal. Kenya lazima tu hype. Wase wajae Uhuru Park hivi. Hivi. Kwanza babu wino wakuja. Vijana fe. Vijana shwa. Vijana ticking. Tutoboe. Lakini kabla nitoboe, wacha Joho akuje onge kitoko. Joho pia anakuja. Unajua mbele, sijui mbona Joho anapenda kujifanya light skin na tundevu hapo. Na saizo wanaume ndio wamejaa. Tuendelee kazi. Ashantisha. Nitoboe. Hii serikali ya Jubilee imetumaliza. Nitoboe. Lakini kabla nitoboe, ingekuwa mapenzi yangu Joho, gavana wa Nairobi angekuwa Alikiba. Ingekuwa mapenzi yangu Joho, mambo ingefanyika. Nitoboe. Bado haijatobolewa. America, you should learn from Kenya. Press conference moja yezi toboa siri. Alafu of course wanasema, sasa tutamleta baba, akuje aitoboe for real. Wapi nuru ya baba wewe? Unadhani baba atakuja kutoboa siri? Kitu ya kwanza baba anasema, Kadenge na mpira. Sasa juzi nimekuwa nikiona mimi nasalimiana. Sidio? Inaenda huko Nakuru nasalimiana. Sasa hiyo salamu haikuwa bure. Sasa nilikuwa nikisalimia Uhuru naeka CCTV. Nikisalimia ingine naeka CCTV. Sasa tarehe 30 tutatoboa. Haiezi tobolewa yosiku. But that is our siasa in Kenya. And we love it that way. The other day, by the way, niliona, did you guys have seen that wanasema wanaume wameleta pitu ya wanaume? Yeah? Ladies, do you support that? Yeah. Are you supporting that? Yeah. Pitu ya wanaume? Yeah. Eh? Na vile wanaume wa Kenya wanaogopa mimba watakuwa nazikula kama njugu.
Kenya ni waoga. And you know, by the way, I saw the other day when a chapa campaign ati wanaume wangekuwa na mimba. Imagine kama tungekuwa na mimba, mimi nakwambia. Wanaume wangekuwa wanateka makosa yote tunaekelea hiyo mimba. Mpaka jamaa atembea tao, eh bana. Eh unatembea na simu yako anachukua, eh ni mtoi bana. Eh noma ni mtoi. Unapata mpaka jamaa anaringia hiyo mimba. Kwanza unapata mse kama huyu, anatembea na hiyo kimimba anaringa nako tao. Eh akwapi Stella? Eh mwambie bana ni ule jemo mjamzito. Akutua hapo mpaka madem kwa salon wanatusengenya na hiyo bole yao. By the way, DK anazawen. Hiyo mimba ya DK ni ya nani? Guy ni ya mamito. Wow! Small but dangerous. Wakutua hapo kwa salon. By the way, Meli, umesikia the other day tangu Masai apate mimba ya Rubadiria na Ringa, unadhani amebeba pini ya KRA? Madema watatukalia, mutatukalia sana jiji. Eh? I'm just praying that hiyo isifanyike kwa sababu ladies, when that happens, especially unasikia madema wanakuja, "Kai, hii ni kaudaku kameshika. Kai, sasa uko poa?" By the way, unajua smart choka hata zakatoika machua. Namuza kwa nini? Si akona boli yako there. Flippy Daisy, that's my time. Thank you.